Sasa, why is she closing her ears? Ni kwa nini anafunga masikio yake? Look at that. She can't stand it. Tazama hiyo, hawezi akaistahimili. She can't stand it. Hawezi akaistahimili. Pa. Pa pa. This is big. Hii ni kubwa. You say it is pa. Unasema imefunguka. Na hii pa or pa. Pa also. But she cannot leave it open. She cannot leave it open. Lakini hawezi akaiacha hivyo wazi. She cannot afford it. Hawezi akajimudu. She can't allow it. Hawezi akairuhusu. She cannot afford to leave it open. Hawezi akaruhusu ikae ikiwa wazi. I want the whole world. Nataka ulimwengu wote. To see what the miracle of Jesus looks like. Kuona kile ambacho muujiza wa Yesu unafanana. Nobody should ever lie to you again. Hakuna mtu anayepaswa kukudanganya tena. When the Lord heals a deaf person, wakati Bwana anamponya mtu aliyekuwa kiziwi, look what you see. Tazama jinsi unavyoona. She says, anasema, in Swahili, katika lugha ya Swahili, kelele mingi sana, kelele nyingi sana, meaning, kumaanisha, the noise is too much. In other words, unbearable. Power, Google. Oh, this is tremendous. Jesus is coming. Yesu anarudi. Jesus is coming. Yesu anakuja. What a tremendous picture. Ni taswira ya kupendeza jinsi gani. Look at that. The noise is so much she cannot take the soda. Kelele ni nyingi sana hawezi kuchukua soda. Look at the face. Tazama distress. Shida. Terrible. Yatisha. Terrible noise. Kelele ya kutisha. You see that? Are you seeing what I'm seeing? Unaona kile ambacho naona? It's so much noise she cannot take the soda. Kuna kelele nyingi hawezi akachukua soda. Ai! Ah! I love Jesus. Ninampenda Yesu. If you are taking, ikiwa unachukua, incredible. Ya shangaza. Mighty. Kubwa. Tremendous. Ya ajabu. Shocking. Ya kutisha. Stunning. Ya kushtua. Fearful. Ya kuogofya. Fearsome. Ya kuogopa. Tremendous. Ya ajabu.